Mimi ni mwanahabari mtoto kutoka mtandao wa wanahabari watoto Tanzania, ambapo tuko chini ya shirika la mtandao wa watoto na vijana Mwanza, ijulikanalo kama Mwanza Youth and Children Network. Tumekuwa tukiandaa vipindi mbalimbali vya watoto vya redio na televisheni, lengo likuwa ni kuelimisha watoto lakini pia jamii nzima kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu haki, ustawi na maendeleo ya mtoto wa Kitanzania. Kwa mara nyingi tunatumia jamii kwa kiasi kubwa, sababu ni masuala ambayo yanagusa jamii, na tunachukua ushirikiano wao. Kwa sababu gani? Tunayazungumza hapo katika jamii yetu, na sisi ambao ni yanayotuhusu kama watoto pia yapo katika jamii yetu. Nimekuwa nikihamasisha watoto wengi wa kike kujitoa na kupata nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali ya wanafunzi shuleni.